Tunajifunza Kisinhala. Mada ya somo: vitendo vya kupika. Sudanam keema. Kuandaa. Uyanne. Kupika. Kapanna. Kukata. Sihino kapanna. Kukatakata. Pute kapanna. Kukata vipande. Laiwat karanna. Kumenya. Sudanna. Kuosha. Awasadanna. Kusuuza. Velanna. Kukausha. Tambanna. Kuchemsha. Badunna. Kukaanga. Belkukaranna. Kuoka. Gurlkaranna. Kuchoma. Vishapain pasanna. Kupika kwa mvuke. Hundaganna. Kukoroga. Musharkaranna. Kuchanganya. Vatkaranna. Kumimina. Ekatukaranna. Kuongeza. Unukaranna. Kupasha moto. Susilkaranna. Kupoza. Pilganuanna. Kuhudumia. Rasbalanna. Kuonja. Kalabarudamanna. Kutia viungo. Derivatkaranna. Kuchuja. Avarnekaranna. Kufunika. Belkukaranna. Sudanam keema. Uyanne. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.